Juani. Majina yangu naitwa Jacqueline Sutoya. Mahali ambapo tuko ni Benam, na huyu John Kanguro ni mkazi wa miti moja ambaye anatoka katika area yangu. Amedefile mtoto wake wa miaka 10. Ameletwa asubuhi na wananchi. Na tunataka kukashifu hii kitendo kwa sababu mwezi huu tumepeleka kama wanaume kama 5 katika polisi, kituo cha polisi. Na ni kama hii kisanga inaendelea kukua rampant kabisa. Na kwa hivyo tunataka ya kwamba sasa tunapeleka watu station, tunaomba ya kwamba wasipewe bond. Kwa sababu wanaume ni kama wamezidi. Kuna mwingine amedefile tena mtoto ana 15 hapa Kaloleni na amepelekwa huko. Tunashukuru kwa sababu hajarudishwa bado. Kwa sababu hawa watu wakikuja, watoto wanakuwa in danger. Na mama yake pia anakuwa katika hali ya hatari kwa sababu yuko mahali hapa pamoja na sisi. Mama alikuwa katika nyumba, ametoka tu kidogo, anachukua mtoto anampeleka katika kitanda. Kwa hivyo tunaona ni kama hii kisanga ikiendelea kuzidi, wamama hawatapata nafasi katika ngazi za juu. Tunataka wanawake wakuwe kama Joyce Laboso, magovernors. Sasa wakiendelea kufanya namna hivyo, watoto wetu tunawapoteza, watoto ambao ni wa kike. Na mimi mwenyewe kama ni mtu wa kike, ninapigania kitu kama hiyo. Ninakataa. Sitaki wanaume wafanye visanga kama hivyo, na tukiwapata tutadeal na hawa tu accordingly. Tunataka pia hapa tuani, tunataka tuioshe. Si kila kitu tuani, kila kitu ni tuani. Mimi nafika mahali naona ya kwamba tufanye hii kazi, tukiwapeleke hii watu wasipewe bond. Hata kama watu wanaenda katika bunge, watoe vitu yenye inaitwa bond, kwa sababu wakirudi watu wengine katika kijiji wenye walikuwa wamewaleta wanakuwa katika hali ya hatari. Kwa hivyo tusaidiane, tufanye hii kazi kwa nguvu. Na tunaambia watu wa kijiji pia, hata kama watu wanaenda kanisani, jameni, tujue ya kwamba mzee yako kwa nyumba na watoto. Wamama pia wachunge watoto yao, wasiachie wazee. Especially mwingine anasema kwamba mimi mtoto huyu siku mzaa. Mtoto ambaye umekaa na yeye anakuita baba. Usiseme ya kwamba ati hii si mtoto yangu, mama alikuja na yeye. Mama si ni mke wako. Mtoto si ni mtoto ni wako. Utasema namna gani mtoto ati mama alikuja na yeye? Hiyo kisanga hatutaki. Na wanaume pia washike adabu. Kila mtu mwenye atakuwa anafanya namna hiyo, sasa tumeamua. Ni kotini tu na wakae huko. Tutaenda kuandika sisi hatutaki, kwa sababu hii si mara ya kwanza. Anasema mara ya kwanza alijaribu makajana kumguzaguza. Kumguzaguza si ndio mwanzo ya kitu. Sasa akisema ya kwamba ati aliguzaguza na mara ya pili, hata kama anasema ya kwamba hajafanya, sisi tunajua ya kwamba hiyo ni kitendo amefanya, na daktari ataenda kutoa uamuzi na koti itusaidie. Hii mwanaume asirudishwe hapa saizi. Aenda akae huko hata kama ni kamiti. Ambazo zimekuja katika afisi yangu, huyu mwanaume amemwoa mke, alimwoa na mtoto. Na kwa hivyo amesema ya kwamba watoto wake ambao wamezaa na huyu mke wameaga wawili. Sasa huyu mtoto ndiye yako. Hiyo mtoto si yake, ni mtoto anasema ya kwamba ni stepdaughter. Lakini mtoto ni wake. Sasa sisi tunasema ya kwamba mtoto ni wake. Amesema ya kwamba mara ya kwanza mwaka jana alikuwa na hizo feelings kupenda mtoto. Akampapasa papasa. Hiyo pia ni hatia. It's an attempted rape. Sasa saa hizi kama amefika mahali ameguzaguza mtoto mpaka amefanya namna hivyo. Unajua mwanadamu hawezi kukuambia. Daktari ataenda kuamua. Anaweza kuwa ameguza mtoto hata amemharibu, lakini hapa sisi hawezi kukuambia ukweli. Kwa hivyo tunapeleka mtoto hospitalini na yeye apelekwa katika kituo cha station, alafu tuone vile anaendelea. Huyu mke amemwoa, anajua ya kwamba alikuwa ni bibi ya wenyewe, amemwoa. Amejua ya kwamba mke ni wake. Saa zile anaelezea ya kwamba atayaku kuwa yangu na yeye ndiye alimwoa. Sisi hatuwezi kusikiliza mambo kama hayo. Sisi tunajua tu ya kwamba amekaa kama bibi na bwana.